mimi Sarira. Hii ni jambo ambalo imetushangaza sana katika hii kijiji chetu. Sijui tutaweza kusaidiwa aje na serikali, kwa sababu huyo mtu ameingia kwa maji ni mtu wa pili. Na kitu inaweza sana vijana wa watu wadogo kama sisi vijana, ni vizuri tumkimbilie Mungu ili tupate kujiepusha na mambo mingi kama hii. Waende ikawa mtu unaweza kuwa na stress unasema ili ujitoe uhai. Lakini hiyo kujitoa uhai haikusaidii, ni vizuri unaweza tembelea rafiki yako ama mzazi tu yoyote na utamwambia shida yako na atapata kukusaidia, kuliko useme ujitoe uhai kuwa mdogo. Hivyo unapata huyu kijana ameingia kwa maji ni mtu mdogo, mwenye alitolewa lastia kwa maji ni mtu mdogo, unashindwa ni nini? Kwa hivyo ni vizuri kama vijana wangekimbilia wote wamjue Mungu na watapata kukaa vizuri, na serikali pia waone vile wataweza kusaidia kwa hii maji, kwa sababu maji ina kasi hapa, sio ya ng'ombe, sio ya nini, iko tu hapa kufanya maneno chafu. Kwa hivyo mtaweza kutusaidia mtuondolee maji hapa hivi. Basi vijana, hiyo ni mtu kutumia labda hiyo madawa ama amekunywa pombe, juu hii kijiji yetu kuna watu wanauza pombe. Sasa anakuwa na hiyo stress, anaenda labda kuna kitu imemkosea, anaona tu ajitoe uhai kwa sababu labda hana mbele wala nyuma. Kwa hivyo ni vizuri tu tukue watu wa kumtegemea Mungu kwa kila jambo na tutapata kusaidika. Kwa hivyo hiyo wasichana wadogo, kesho ikifika umri wamepata kuolewa ama kuwa na makazi, watakosa mabwana hivyo vile mmesema. Na tena serikali ya kesho itakosekana katika hii kijiji, na viongozi natoka hii watu wadogo wenye wataongoza hii taifa letu miaka sijazo. Kwa majina ninaitwa Aaron Koima, mimi ndio senior assistant chief Lawina sub location division ya Elburgon. Kuna tukio ambalo tumepata jana jioni saa 11, habari kwamba kuna kijana ambaye amesama kwa dam ambayo iko karibu Tarakoni village. So nikachukua hatua, nikafika ground jioni saa 1, nikakuta kweli incident imefanyika na kijana bado hako ndani. So leo asubuhi ndio tumamkia, tumekuwa na shida kidogo na diver wenye wanatoa mwili kwa ndani ya maji, lakini tunashukuru Red Cross kwa sababu umetusaidia. Baada kuwasiliana, wakaleta vijana kutoka Rongai ambayo ni kikundi ambayo inatoka kwa kikundi ambayo inaitwa Life Saver Water, ndio wanaendelea kutoa kwa maji kutafuta mwili. So kwangu mimi naomba wananchi kwa ujumla, hii dam ni dam ambayo ilikuwa ya wazungu, ni ya colonial, na tunaomba wananchi mjihadhari, kwa sababu inaonekana kana kwamba kulingana vile iko ni kama kijana alikuwa na swim kwa hiyo maji. So tunaomba mjihadhari sana kwa hii mambo ya kuswim kwa maji. So tunaomba wananchi mjihadhari sana. So jambo lingine ambalo ningeomba, hatujajua lakini bado tunafanya uchunguzi tukiwa serikali, hatujui kama kijana alijiua ama alikuwa anaoga akiokelea kwa maji. So bado uchunguzi inaendelea. So asanteni. Maybe hatuchapata chochote ama any note ya kuthibitisha kuwa amejiua ama chochote. Kwa challenges, tungeomba vijana haswa kwa makanisa na viongozi wote, kama kuna shida ni nzuri wananchi wajitokelezee, kama kuna shida waongee kinakaubaka ili wapate suluhisho, kwa sababu kuna changamoto huza hata mambo ya economy. Hii shida ya corona nafikiri imechangia mambo mengi sana, kwanza eneo ya Molo unakuta hiyo shida ya uchumi ndio inafanya watu wengi wanajiua kwa sababu ya hiyo. Joseph Barngetun, mkaaji wa eneo hii la Marioshoni. Na jana tulishikwa na pogwasi kusikia kuna kijana ya area hii amejitupa kwa maji, na kwa kweli tumekuta baba yake ndio huyu, na amethibitisha akasema ni kijana yake, na hakuwa na shida ingine ambayo angeweza kujua kama alikuwa naye, na ameona kweli hata mahali amerukia akaona ni kweli amejitupa huko, maana nguo iko nje. Alafu ile tu kitu ningeomba, maana kutoka jana mpaka leo saa hii inaelekea saa 8 au inaelekea saa 7, hatujaona usaidizi kutoka wale wataalamu wanapiga maji, kwa sababu hatujui kwa nini. Tungeomba serikali ya kaunti hii ya Nakuru, ingekuwa mzuri sana eneo hili letu la Elburgon kama ingekuwako mtaalamu au
watu wa vijana ambaye wanaweza pelekwa course ya kuweza kuingia kwa maji ili shida kama hii ikitokea tusije tukateseka kungojea watu kutoka mbali. Ili mambo kama hii au ikitokea ajali nyingine kama hii ituharakishie, maana tunajua hapo nyumbani hatuendi kutafuta kutoka mbali. Naomba serikali ya county itengeneze budget ya mwaka hii akumbuke jambo kama hili. Pauliza swala kama hilo. Jana tu tulikuwa kwa madhishi. Tulikuwa tunasika kijana mwingine ambaye alikunywa sumu na akaaga, na alitolewa jana moshara Elburgon na tukaja tukamsika. Baada kabla watu wajatoka kwa mazishi ndio tukasikia ripoti hii ikienea ati kuna mtu amejitupa kwa maji. Ndio hata watu walikimbilia kutoka huko waje kujionea kama ni kweli. Na ninashangaa sana kwa sababu ningependa pia hata serikali ya kaunti hii mambo ya watoto kujua, kujitupa kwa maji, kukunywa sumu, kutotii wazazi imesidi sana kwa sababu hatujui ni shida nini kwa vijana au wasichana wote. Ningeomba tu serikali ya kaunti kama ingewezekana watengeneze budget ya kuita wa vijana counseling. Waje wafanyia counseling. Mtu akiwa na shida afadhali useme ndio usaidike badala ya kuamua kwenda kujiua alafu uletee wazazi hasara, kwa sababu mtu kutoa uhai ni hasara kwa wazazi, ni hasara kwa inchi, kwa sababu bado tunahitaji watu ambaye wakiwa hai wao wanaendelea na kusurvive. Sasa vijana, majina kinangu naitwa Joseph Kikwani. Sasa ukijana ukikaa na hii kwa nyumbani huko. Sikaliza kidogo kidogo alafu naanza kukula ugali kama saa ikikata maisha kikali. Ikianza hii peke yake na vema, wacha na kwenda kuosha nguo. Sikakuja na mtungi, wacha mtungi kwa hapo na wakuja hapa kusafisha kwa hapo. Kaika kidogo kakuja kuruka kwa hapa. Msichana kina kuja kuambia mimi, kijana imeingia maji. Sasa mnakuja kweli, ikipata watu wengi hapo, nitaambia mimi kijana imeenda hapa. Hakuna kwa mwingine kutosha sema blata sangini huko mtu na tole, hakuna, ni hii peke yake. Gilbert ni mtoto wako wangapi? Na tano. Lakini na msichana tatu. Hapa kijiji, sababu mimi niko na mpenzi hapa, lakini nikikuja kukuta watu hapa, nikikuja kupata watu kweli hapa, nikikuja kuona tu sababu hii imekuwa haja ya kujaji maneno, nikikuja kuonyesha mimi ingeingia hapa, nikikuona kweli ingeingia hapa. Tumemaliza shule last year. Kama kimaliza utakuja kwa hapa kwa sababu nimenunua hii shamba. Nitaambia mimi wache uende kaa huko. Mimi nakaa huko chini kwanza. Yeye nakaa hapa. Sasa utakuja kukuja kuona hii. Sasa nakuja kukuta kukutana na hii. Ikakaa siku mbili tu bila hapo. Mpaka jana nikuja kuingia mstoni tu. Nikaingia kwa maji. Una makosa ngine tunasema la pesa ngine katika kushana mtu hakuna. Yeye pekee yake ndiye mna kitu hapa mpaka ifike hapa.